Saizi tumemtuma askofu Leti. Leti amefanya kazi mahali. By the way, sawa sini kama askofu AMC. Because alikuwa consecrated mbele sana. Lakini kama mchungaji mimi ni sini. Kwa hivyo kazi na kwa hivyo umetangulia kuwa uwepo ile mafuta ya askofu. Baada ya kazi ya hata mimi sini kwa mambo ya askofu kwa hiyo hivyo. Mimi naweza kukua tu katikati kwa sababu mimi ni Diocesan. Lakini sote ni maskofu. That's how we are in the service of God. So we can walk anywhere. So, leti nimetuma hapa kama askofu. Kama yeye ni askofu lakini amekuja kufanya kazi ya mchungaji. Ni kwamba hatuwezi kusema kuleti kuwa achiliko. So kwa achiliko ni sasa ni mafuta ambayo yuko chini. Alishawekwa askofu. Hata askofu suffragan akitaka kumtuma anamtuma kama ndugu ili kusaidia makanisa mengine. Ni kama atakuwa kufanya moyo yake ni kuna kitu usijuta kiko hapo, sio achiliko. Hiyo ndio achiliko. That's how it works. He can support, I can send him to support. Yes, we are a Diocesan Bishop. Suffragan is now official on duty. I can also send him to answer. And he can go as a Suffragan Bishop because he has been sent, because all of us are brothers, the servants of God and their servants. We know that very well. You know? But you cannot say now you are not going to say you will take a general because I'm a leader. Na sema kwa kitelio, kuku, ngombe, dama, ni kubwa, kushinda, hili wa sani ndoa, hili wa kuleo, hili wa sani ndoa. Kwa hivyo yeye ni dama, uwezi na kufunika na hili wa kufunika, kuku. Kwa hivyo akija huku kufanya kazi, mara nyingi itakuwa ni kama advisory.